Aya, mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni ku mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni ku mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni ku mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni mtoto wangu akiitwa KU mtakata. Hakunaga masomo KU mekata. Unapeleka mto first year introduction. Baada ya wiki mbili ashajua reproduction. Ndovu ni ku